Jambo ndugu msikilizaji na mtazamaji, na nikipenda siku ya leo nikukaribishe katika makala ya mwongozo wa kusoma Biblia. Leo tunazungumzia kutoka Kiburi hadi Unyenyekevu, na nitakuwa mfupi sana, dakika 3 hivi ama 4 nikamilishe mwongozo huu wa kusoma Biblia, yani lesson in this week. Yale tunayozungumzia ni kutoka Kiburi hadi Unyenyekevu. Tunayemzungumzia hapa ni nani katika makala haya ya siku ya leo? Nasoma kitabu cha Danieli 4 mstari wa 3. Biblia inasema, ishara zake ni kubwa kama nini, na maajabu yake yanauweza kama nini. Ufalme wake ni ufalme wa milele, na mamlaka yake ni ya kizazi hata kizazi. Mpendwa, tunayemzungumzia hapa Danieli 4 inaeleza ndoto ya pili ambayo Mungu alipeleka kwa mfalme Nebukadneza. Kwa hivyo ikiwa leo ndio siku yako ya kwanza kuwa pamoja nami, nikipenda nikujulishe kwamba hii lesoni ama mwongozo huu tunaozungumza ni kwa ajili ya kiburi chake Nebukadneza ambacho kilimwelekeza katika kuanguka kwake. Kwa hivyo katika makala haya, mwongozo wa kusoma Biblia katika Danieli 4 inaleta ndoto ya pili ya ambayo ni ya mfalme Nebukadneza, ambaye mpendwa, safari hii mada sio kile kilichomfadhaisha huyu mfalme, lakini ni kile ambacho kinamfadhaisha Mungu. Nataka uelewe jambo hili. Mada si kile ambacho kimemfadhaisha mfalme, lakini kile ambacho kimemfadhaisha Mungu. Haya basi, tunapoendelea mwongozo wetu wa kusoma Biblia, kuna mambo mawili ningependa utofautishe hapa katika mwongozo huu. Mungu anajali wokovu wa kila mmoja. Mungu anajali wokovu wa kila mmoja. Alikuwa na wasiwasi juu ya wokovu wa Nebukadneza. Kwa hivyo kuna mambo ambayo mfalme alihitaji kuyafanya. Kile mfalme alihitaji kufanya, jambo la kwanza ni kuacha kiburi. Jambo la pili, alihitaji kukubali mamlaka ya Mungu. Na jambo la tatu, alitakiwa kufuata ushauri wa nabii. Hayo mambo matatu alistahili ama alihitaji kuyafanya. Lakini mfalme alifanya nini? Kile mfalme alifanya, alikubali mamlaka ya Mungu. Alitangaza huruma ya Mungu. Kwa hivyo hayo ambayo ni yale ambayo Mungu alimfanya akayafanya. Ningependa nikupeleke katika sehemu ya kwanza, maana tumezungumzia kuacha kiburi. Ni kipi ambacho kimetendeka ambacho Mungu anamuelekeza kuyakubali mamlaka yake? Mfalme katika mstari wa 30 ni Danieli 4, nasoma Biblia yangu inasema, mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli mkubwa niliojenga mimi, uwe kao langu la kifalme kwa uweza wa nguvu zangu, ili uwe utukufu na wa enzi yangu. Mpendwa, sikia maneno yake mfalme Nebukadneza. Nebukadneza anaota ndoto nyingine ya kutatanisha. Aliweza kuikumbuka safari hii, si kama safari ile nyingine ambayo hakuikumbuka. Kumbuka, ikiwa hujakuwa pamoja nasi, tumezungumzia kwamba alikuwa na ndoto ambapo aliwaita wanajimu na waganga na wawanguzi ili waweze kutatua ile ndoto, lakini haikuwezekana ila mtumishi wa Mungu. Lakini safari hii anakumbuka ndoto, lakini wenye hekima walishindwa kuitafsiri hii ndoto. Kwa hivyo nani aliitwa? Danieli aliitwa ili aweze kutafsiri ama kufanya hivyo. Katika ndoto hii, mti mkubwa ulitoa kivuli kwa wanyama na ndege ambao walikuwa wanakula matunda yake katika ndoto yake. Mlinzi mpendwa, mlinzi ni mtakatifu, akaamuru ukatwe. Kisiki chake tu kilibaki ambacho kilifungwa na pingu za chuma na shaba. Kwa hivyo kiliachwa pamoja na wanyama kwa miaka 7.
Danieli anaeleza kuwa mti huo unamwakilisha mfalme. Kama ambavyo Danieli anavyomuelezea na alivyomuelezea hapa mapema, mpendwa, alisema Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu, lakini mfalme aliona mafanikio hayo ni kwa ajili yake yeye mwenyewe. Ndipo unasikia akasema kuwa katika mstari wa 30 mfalme akasema, akanena, mji huu sio Babeli mkubwa niliojenga mimi uwe kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu, yani nguvu zake, ili uwe utukufu wa enzi yangu? Ni swala ambalo anajiuliza na kujipika kifua. Wapendwa, sasa hapa unaona kiburi kimemshika, lakini vile ambavyo Danieli anatafsiri, mti unakatwa, kiziki kinabaki, na hiki kiziki, mpendwa, wanyama wanakuwa hapo kwa muda wa miaka 7. Sehemu ya pili inazungumzia kukubali mamlaka ya Mungu. Aliyakubali namna gani? Aliyakubalije mamlaka ya Mungu? Katika mstari wa 17 ni kitabu cha Danieli 4, Biblia inasema, hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi, na amri hii ni kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua ya kuwa aliye juu anatawala katika ufalme wa wanadamu, naye humpa atakaye tena umtwaza juu yake aliye mnyonge. Kwa hivyo mpendwa, hapa Biblia inachojaribu kutueleza hapa ni kwamba huyu mfalme, adhabu ya mfalme Nebukadneza kwa kiburi chake ilikuwa nia aina ya ugonjwa wa akili unayoitwa lycanthropy. Yani alijiona kama mnyama na hivyo kuanza kufanya kama mnyama. Biblia inasema kuwa aliuawa katika muda wa miaka 7 hadi Mungu alipomrejeshea fahamu zake tena. Mungu alitaka akubali kuwa ni yeye anayetawala ufalme wa wanadamu. Si binadamu anatawala, bali ni Mungu ambaye anatawala falme wa wanadamu. Nebukadneza aliahidiwa kuwa ufalme wake utabaki imara wakati wa miaka hiyo 7. Ni lazima tukiri na kukubali kuwa Mungu lazima atawale juu ya maisha yetu. Yeye ni Bwana wa maisha yetu. Kwa hivyo mwishowe mfalme anakubali mamlaka ya Mungu. Lakini ni nini kimemtendekea? Amekuwa kama mnyama, ameyuka kama mnyama, akafikiria kama mnyama, akala kama mnyama, na akalala nje kama mnyama katika muda wa miaka 7. Ndiposa Mungu akamfundisha, akaweza sasa kukubali mamlaka ya Mungu. Sasa alichostahili kingine kufanya, tumesema, ni kufuata ushauri wa nabii. Katika Danieli hiyo ni mstari wa 27, Biblia inasema, kwa sababu hiyo mfalme, shauri langu ulipate kibali kwako, ukaache dhambi zako kwa kutenda haki, ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini, huenda ukapata kuzidishiwa. Wapendwa, Nebukadneza hakuwa na haja ya kusubiri hukumu yake kimya. Jinsi gani angeweza kuizuia? Kwa kufuata ushauri wa nabii. Tumesema kuwa akaache dhambi zake, akatende haki, akaache uovu, na akaonyeshe rehema kwa maskini. Mpendwa, ukiangalia alikuwa ameijenga Babeli kuu na bustani zake nzuri za kuning'inia kutokana na jasho la waliokandamizwa, watu ambao walikuwa wamenyanyazwa ili waweze kujenga huu mnara wa Babel. Kwa mpendwa, kupenda na kujali wengine ni sehemu ya njia ya kuelekea ukuu. Usije ukadhani kana kwamba ukinyanyasa watu ndiposa unakuwa na ukuu, kudharau wengine na kutenda uovu, kutowaonyesha rehema kana kwamba ndiposa unakuwa na ukuu. Hapana. Biblia imetueleza kwamba kupenda na kujali wengine ni sehemu ya njia ya kuelekea ukuu. Mpendwa,
Sehemu nyingine ni kukubali mamlaka ya Mungu. Nataka kutamatisha nikisoma Danieli 4 mstari wa 34. Nayo Biblia inasema, hata mwisho wa siku hizo mimi Nebukadneza nikainua macho yangu kuelekea mbingu, fahamu zangu zikanirudia, nikamuhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishiye milele, na maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake hudumu toka kizazi hata kizazi. Mpendwa, kuinua macho yako hutumika hapa kama kielelezo cha kutazama kitu fulani, au kama tendo la kuabudu. Unapoinua macho yako unasema, ninayainua macho yangu juu nitazame milima, ni kama tendo la kuabudu. Mungu alikuwa mwenye rehema, mpendwa, kwa Nebukadneza wakati alipomtafuta yeye, naye akamrudishia fahamu zake. Kwa hivyo sasa mfalme mpendwa anatambua kabisa kile ambacho hapa awali alikuwa amekiri nusu tu. Mungu ndiye mfalme wa milele. Ni jambo ambalo alikataa kulikubali, lakini sasa anakiri kwa sababu ya yale ambayo ameyapitia. Kwa hivyo sasa anakiri kwamba Mungu ndiye mfalme wa milele, ndiye pekee anayetawala juu ya vitu vyote. Nadhani unaendelea kuangalia Biblia yako, maana inasema Mungu mara zote anatupatia nafasi nyingine ya kumkubali yeye, ili tuweze kufurahia mahusiano ya karibu na yeye. Mpendwa, kisha akatangaza huruma ya Mungu. Mstari wa 37, hiyo Danieli 4, basi mimi Nebukadneza na muhimidi mfalme wa mbinguni, na mtukuza na kumheshimu, maana matendo yake yote ni ya kweli na njia zake ni za adili, na wale waendao na kutakabari yeye aweza kuwadhahili. Mpendwa, hapa katika mstari ukumbuka Danieli 2:47 inasema Nebukadneza alikuwa amekubali Mungu kwa mfunuaji wa siri, na yule aliyewaokoa watumishi wake katika Danieli 3 mstari wa 28. Alafu mpendwa, alimkubali Mungu kama anayeaibisha kiburi, aliyeweka kiburi chake kando na kutangaza huruma ya Mungu, kwa kuwa alikuwa amempa fahamu zake na kumrudishia kiti chake cha enzi. Kwa hivyo mpendwa, kinachozungumziwa hapa ni kwamba wokovu wake ulikuwa wa dhati, tabia zake zilikuwa zimebadilika, moyo wake haukuwa na kiburi tena. Barua yake, yani ushuhuda wake, unamalizia kwa kumsifu Mungu. Uzoefu wake ni somo la jinsi gani mpendwa. Ukisoma, by the way, ukisoma Wafilipi 2 mstari wa 1 hadi 11, unaona kana kwamba uzoefu wake ni somo la jinsi gani kiburi kilivyo hatari. Kwa hivyo lazima tumuige Kristo na tuishi kwa unyenyekevu, maana hicho kitabu cha Wafilipi kinasema aliacha utukufu kule mbinguni akashuka chini. Kwa hivyo katitamati siku ya leo mpendwa, kuna kitabu kinaitwa Counsels on Diet and Foods, chapter 1 page 40. Inasema katika lugha ya Kiswahili kwamba kuna haja ya mabadiliko yaliyoamuliwa. Kuna haja ya mabadiliko yaliyoamuliwa. Ni wakati wetu sisi kunyenyekeza mioyo yetu ya kiburi na ya ubinafsi na kumtafuta Bwana maadamu anapopatikana. Bwana anatutaka kuja kwenye mstari. Mchana umeendelea sana, usiku umekaribia. Hukumu za Mungu tayari zinaonekana juu ya ardhi na juu ya bahari. Hakuna hukumu ya upelelezi ya pili tutakayopewa. Huu sio wakati wa kufanya nyendo za uongo. Na hebu kila mtu ashukuru Mungu kwamba bado tuna nafasi ya kubadili tabia kwa maisha yajayo ya milele. Na hilo ndilo somo letu la siku ya leo, kwamba kutoka kiburi hadi unyenyekevu. Kuna mambo ambayo yanatendeka katika maisha haya, kuna mambo ambayo tunajiinua kwayo, lakini tusipochunga haya basi huenda tukaletwa moja kwa moja kutoka kiburi hadi unyenyekevu. Kuna jambo ambalo ningependa nisome katika lugha ya Kiingereza ninapotamatisha. Linasema hivi:
Pride has been called the first sin. It is first made manifest in Lucifer, an angel in the court of heaven. Thus God says through Ezekiel, "Thine heart was lifted up because of thy beauty. Thou hast corrupted thy wisdom by reason of thy brightness. I will cast thee to the ground. I will lay thee before kings, that they may behold thee." Mpendwa, skiza haya yanayofuata. Pride leads to Lucifer's fall. So he now instills pride in men, thus leading them to be against God and so to go down a path toward destruction. We are all fallen human beings, dependent upon God for our very existence. Any gifts we have, any things that we accomplish with those gifts, come only from God. Hence, how do we dare to be proud? How do we dare to be boastful or arrogant when in reality humility should dominate all that we do? Ninapotamatisha siku ya leo, ningekusii kwamba it takes a long time for Nebuchadnezzar to understand the importance of humility. It may also take you a long time to understand the importance of humility. Even the appearance of the fourth man in the fiery furnace, as we saw last week, does not change the course of his life. Only after God takes away his kingdom and sends him to live with the beasts of the field does the king recognize his status. Kuna yale ambayo Mungu ametupatia katika maisha haya. Wakati ambapo mambo hayo yatatoweka, wakati ambapo kitu kile ambacho unaenzi sana ambacho Mungu amekupatia kitatoweka, ndiposa utaanza kunyenyekea, ndiposa utaanza kumrudia tena yeye ili uwe mnyenyekevu. Na ndiposa unaona watu tunaanza kujiinua kwa sababu kuna mambo tunayoyahitaji kuyafanya. Tunastahili kuacha kiburi, kukubali mamlaka ya Mungu na kufuata ushauri wa nabii. Na tunapozushwa, kiburi chetu kitakapozushwa, tutaanza kukubali mamlaka ya Mungu, tutaanza kutangaza huruma za Mungu. Asante kufikia hapo. Hadi hapo juma lijalo. Majina yangu ni Jeremiah Urina Untiri na hii ni Abakusi Global Radio. Tuombe. Mungu, asante kwa mapenzi yako, yale ambayo umetufundisha ni mambo makuu. Hakika sisi ni wenye dhambi na wenye kiburi, wenye majivuno na mambo ya ajabu. Tusamehe dhambi na utufanye tunyenyekee kabla pigo halijatupata. Tuandae kwa ufalme wako, katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Amen. Tukutane juma lijalo.